Bonna Baseke. Mchala, mchala. Wanji mwami. Jangu. Wanji sebo. Mchala. Wanji mwami. Onani. Urai basi zekifana nchema olio ngolibu elele. Achachachacha. Weteka hoja ni wakusiga ngolibu elele. Shia, mwami na weleka. Haba nabama uli olinga ataba mani. Ninga ataba mani wiki. Katu wanolimu ngoye. Shia, laba yo mwami. Chino chifana nchino chino chino ya size chisige. Nga jukira bujukizi. Gweto laba. Nga jukira chi. Chia laba. Bonna Baseke. Medi ini radio Simba.